risasi zilisikika na mwili kudondoka chini maana binti ameuawa sasa. Naam, hiyo ni bonge la movie mzimzimu wanaita Special Revenge. Kisasi pekee ni moja kati ya picha ambazo na mkono wa kufa mtu. Check my vitus. Hiyo. Check. Ni shuli. Ehe. Kisasi cha nini? Misi farm na sitaki ni kupromoshia story basi ufuatilia mashine hii. Ni bonge la season, hii season movie ni season safi. Ehe, Special Revenge. Iko katika mikono mtu salama, Sunil DJs, The Love Voice na pamoja natoka ndani ya Mafia Respect Studios. Anakuja nao hii hapo, ni bonge la mashine ambayo mimi mwenyewe nimeikubali. Basi nayo pia itakubamba vilivyo. Tafuta Special Revenge. Noma sana hii. Baba Iko power. Hey hey. Ebwana. Noma. Che. Kama tango mwenye. Hey, kufika ndani hey hey. Hawa. Ah, hostage wako hapo wa kutosha. Kwa hiyo. Sio chido ni mtisi shaukwe tamiyahoshi. Yame pigenee kwa mda mrefu. Yoni mwambo ni mgumu kinyama. Nikimcheki vizuri pia nalikuwepo katika picha unaita Special Forces Return. Wee patapiri. Talami ya mtasisi huyo. Haidana. Basi hiyo ni bonge la movie, usikose rafiki yangu. Kikosa ina maana utakuwa umepitwa na uhondo wa kufa wa mtu. Kikosa tu. Una bahati. Tafuta Special Forces Return. Pale Kariakoo. Au katika group letu la WhatsApp, tafute pia YouTube pale, andika DJ Sunili. Utaipata kio kamilifu. Na pia menilezo katika WhatsApp kwa mwongozo zaidi. Yes, hapa sina la ziada. Young Money DJs, The Money Voice.